wakati tunategemea hiyo faida uliyoisema, ni muhimu sisi kudadavua hili swala vizuri kwa njia ya video, si ndio mikroboto? Kuna kaji video tumeweka hapa kusaidia wananchi kwenye daladala na mnaotazama daladala sasa hivi kutoka majumbani kwenu au sehemu mlipo kufahamu hili swala. Hebu tuone. Fupi sisi lengo letu ni kuwaleta pamoja Zanzibar. Kama tumepita katika mikiki ya kisiasa ambayo imezaa hasama, magomvi na kufikia hali ya mauaji, na hasa kipindi cha kinachokaribia uchaguzi na kinachokaribia wenyewe. Sasa kwa nini kibla, tukasema kwa nini kibla karibia uchaguzi, watu wauane, watu wasamiliane, watu wagombane, hasama zizidi, watu hawasemi, hawazitani, hawafanyini. Kwani ni na sisi sote wananchi wa nchi moja? Sisi historia yetu kwa nyuma, kabla ya kuingia kwenye siasa tukiishi kidogo, kwa hivyo lengo letu ni kuitoa Zanzibar hapa ilipo katika katika dimbwi hili la hasama na chuki, na kuipeleka katika uwanja ambapo Wazanzibari wataishi kama wadugu, kama ndugu, wataaminiana, watapendana. Haina maana kwamba wote lazima wawe na mawazo aina moja, hapana. Bado wanti unaokiwasema unity in diversity, na mambo ya kitaifa haya tunakubaliana, kila Mzanzibari anayakubali haya, lakini kamtu na mawazo yake. Plans imetaendelea, nafahamu sababu ndio unavyoweza kushindana, nafahamu. Kwa hivyo lengo letu sisi ni kwamba tuone kwamba kipindi hichi ambapo sisi ni viongozi, basi tuwasaidie wenzetu, tuwatoe hapa walipo, tuwapeleke na hasa tunasema kwamba tuwarithishe watoto wetu Zanzibar tofauti kabisa, Zanzibar ambayo inawaza kuwafanya tuwake washirikiane au kitu kidogo. Tumeona kwa video yetu, na sasa tujiulize, je, hii kweli sasa italeta mabadiliko na kuondoa endeo uhasama na kumwaga damu na chuki Zanzibar? Mimi naona inaweza ikaleta mabadiliko sana, lakini ikumbukwe kwamba hii chuki ilikuwa iko muda mrefu sana, kwa hiyo hatutegemei mabadiliko yatatokea kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo nafikiri serikali ingechukua juhudi mbadala labda za kuelimisha watu, kwa sababu wasio watu wote wana hata ufahamu wa nini serikali ya mpito. Kwa hiyo ili mabadiliko yatokee yawe positive, ni vizuri pia kukawa kuna programs za kuelimisha wananchi. Kuna measures gani au njia gani zimetayarishwa za kuweza kuponya chuki haya ya nyuma, kuponya, kufidia watu labda kama walikuwa na hii vitu ya kufidia walipoteza mali au vitu? Ni kweli kwamba kuna watu wengi wameumizana, wameathiriana, na katika miafaka iliyofanyika huko nyuma, moja katika mambo yalishirikiwa kulikuwa kumeundwa kamati mbili na tume moja. Tume moja ilikuwa ya kuchunguza yale mauaji yaliyotokea mwaka 2001 katika maandamano yale, ambapo CUF walikuwa wanapinga matokeo ya uchaguzi na kudai uchaguzi mpya kufanyika. Lakini pia kuliundwa kamati mbili kwa upande wa Zanzibar, moja kuchunguza madai ya wananchi ambao wameathirika kwa namna mbalimbali, wako ambao wamefukuzwa kazi kwa sababu za kisiasa, wako ambao wamekopa nafasi za masomo, na wako pia ambao nyumba zao zilivunjwa kwa kuboko sababu za kisiasa. Hasa ripoti zao zipo, na moja katika mapendekezo ambayo bahati mbaya serikali hiyo pale moja ilitekeleza baadhi yake, mengine kwa kukamilika, ilikuwa ni kuna kutafuta njia mbalimbali za kuwafidia. Kwa hivyo ndio lipo, lakini kuna swala ambalo linazungumzwa halijafikiwa bado makubaliano. Kumetolewa baadhi ya maoni kwamba Zanzibar pia inahitaji kitu kama kile kilichofanyika Afrika Kusini, tume ya ukweli na maridhiano, kwamba unawaleta wale ambao wametendeana visa mbalimbali na kuwafanya waungame pale, na baada yake kila mmoja baada ya kuwameleza basi watakaa radhi, kwa sababu katika hali kama hii ukizungumza kulipa fidia mimi mkakuta mnaifilisi nchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakumwathiri mwenzake. Mimi mwaka jana mwezi wa 10 nilishiriki katika mkutano wa CUF pale Zanzibar. Maalim Seif aliwaambia wananchi wake kwamba, yani wakubaliane naye kwamba yeyote atakayetawala ndio atakuwa rais wa Zanzibar. Baadhi ya wananchi waliibua vilio pale hadharani kabisa kumlaumu Maalim Seif. Kuna mzee mmoja alikuwa na watoto 9, akapoteza watoto wake 5 kwa sababu ya chama, kwa sababu ya siasa, yani sikia siasa sana kasi. Kwa hiyo katika kupigania masuala ya chama, wanaye walikufa, yani walikuwa wakapigwa, wakafariki kwenye mkutano, kwenye hadha. Yule mzee alilia kwa uchungu sana na kusema kwamba Maalim Seif yani amewakiuka. Wewe unaonaje? Kwa kweli ongea kwa hisia. Haitasaidia kitu. Kwa nini? Kwa sababu watu wana uchungu tayari, walishakufa ndugu zao, walishapoteza vitu vyao vingi.
leo je unaambia unaomba msamaha. Hakuna misingi imara ya amani duniani kama mazungumzo. Na hii imeonyesha pointi kubwa sana. Mazungumzo pekee ndio yanaleta amani duniani kuliko bunduki, kuliko kitu chochote. Sasa ina maana hii kwamba tayari ni hatua moja yani kubwa sana kwamba hawa watu wapinzani wawili wameweza kukana. Kama mtu yote ana msingi bora wa siasa au uongozi, atakubali kushindwa na atakubali kukaa chini na kujadiliana. Ina maana huku nyuma kulipotokea mabadiliko kuna misingi iliyoyumba, misingi haikuwa imara. Lakini kwa muda gani tutaendelea kutolerate hiyo tabia? Kama watu wameshagundua makosa, hamna haja kuishi kwa kuyafuta makosa, kuna kuishi kwa kujaribu kuyabadilisha yale makosa. Kama tunataka kuzungumza lugha hii kwa sababu kuna uhasama, kwa sababu kuna haja kupatana. So, wasomi na usemi wanasema wagomba nao ndio wapata nao. Huu mchakato ulianzishwa na CCM na CUF, sio vyama vikuu viwili kwa kisiasa katika nchi ambapo ndio ilikuwa vinapambana pale. Lakini mabadiliko yenyewe hayahitaji chama. Mabadiliko yenyewe ukiangalia yanazungumzia kwamba tunakwenda katika uchaguzi, yoyote ambaye atakuwa amepata ridhaa ya wananchi ndio ambaye atakuwa ni sehemu ya serikalini. Kwa hivyo kama kawaida vyama vya siasa vinapimwa nguvu yake na kukubalika kwake na wananchi, na hivyo kupata sababu na ridhaa ya kuendesha serikali unapoingia katika uchaguzi. Kwa hivyo tunakwenda katika uchaguzi, kile chama ambacho kitakuwa kimekubaliwa na wananchi kwa wingi wa kura ndicho kitachotoa rais. Kile chama ambacho kitakuwa kimeshika nafasi ya pili kitakuwa na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, na baadaye pia watagawana mawaziri kulingana na uwiano wa viti ambapo kile chama kitakuwa kimepata. Uone kama vyama vile vingine, vyama vidogo vinakuwa vinakandamizwa sababu sio makubwa. Uone unaonaje kile chama ni kidogo kile. Nah. Sasa kitabidi kijiunge na hivi vyama vingine ipate nguvu. Sina choangalia ni nguvu ya hoja ya kubadili serikali na mtu njaa yake ya kutaka kuleta mabadiliko. Na ndio wa Zanzibar hicho wanaangalia nguvu ya hoja. Ni kiasi gani umekubalika na wananchi. Sasa ukubwa na udogo wa chama upo tu, kwa sababu ikiwa hujapata ridhaa ya wananchi hakuna ukubwa wa kudumu wala hakuna udogo wa kudumu. Watu wameshuka, watu wamepanda, na daladala inaendelea, mada inaendelea kuzungumziwa, na tuko na Tanzania wengine waliopanda. Unaona hii serikali ya umoja wa kitaifa itasaidia Zanzibar au haitasaidia au haitafaa? Unaonaje? Mimi sidhani kama itasaidia. Kwa nini? Inawezekana kuwa wanaleta mvuto ili kuonekana kuwa wao ni wema, lakini hapo baadaye wanaanza wakaja wakaingia. Mfano sasa akishinda CUF au chama pinzani, yes, chama tawala, ni rais ukubali, yes, itakubali? Sidhani. Hata kama atakuwa wamefanya hivyo, tutaona hapo mbeleni. Hivi vyama viwili kwa mfano CCM na CUF, kila watu wanakuwa wana ideology sawa tofauti. Sasa unaposema kuungana, sawa wanaweza wakawa wamefanya mikataba ya karatasi, lakini bado watu kama watu wana sera zao na wana ideology zao tofauti. Kwa sababu CCM kama CCM wana mitazamo ya kwao, na CUF kama CUF wana mitazamo ya kwao. Sifikirii kwamba inaweza ikawa kwamba wakaamua kufanya kitu kimoja, lakini bado watakuwa wana zile difference. Kwa sisi kama Tanzania tuko tayari, lakini sidhani takuwa wenyewe washangua kwamba wamekaa wamekubaliana kwamba hili swala litakuwa safi, basi tujipe imani kwamba tutaweza. Kwa hiyo sasa wananchi, tumalizie, tunadhani hii ni suluhisho dada? Nafikiri suluhisho hii yote kabisa, kwanza ni elimu itolewe kwa raia, kwa sababu ufahamu wa raia kidogo huko chini kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo elimu ikishatolewa itakuwa ni hatua nyingine pia kufanya wananchi wanaridhika na matokeo yote yanayotolewa na serikali. Na pia mazungumzo ni misingi imara ya amani. Kwa hiyo nafikiri hatua iliyochukuliwa ni nzuri sana, na tuendelee kwa mtazamo.